one, I found natural strawberry leaf. You see? These are natural strawberry. So, these are things that are found in our continent. So, very, very delicious, very, very nice. Wangu umekuwa hafifu? Mwanga? Sababu ujio unatokea. Ah. Hapo fresh. Hapo inatosha. Hapo? Mstari. Rangi inakuja. Sababu ndo rangi inakuja safi. Stopisha hapo ni rekodi kidogo.